my movie Sonko. Ile kwa kitambulisho. Mike movie Sonko video kioko. Awewe, ndio mlalamishi kwa hii kesi? Ndio yora. Ulikuwa mshtaki Tyson Kibet. Ulikuwa namjua kabla hii kesi? No, kwa sababu. Unamjuaje? Kama mulieza, how do you interact? Kuna confidence mingi sana. Alikuja, alifungua Facebook page kwa majina yangu na akawa anaweka pornographic videos na picha kuhuku wanaume na wasichana atafi. So, cases zikakuwa mingi, nika report kwa DC ya Nairobi area for police action. Na kwa sasa umesema unataka kutoa kesi yako kotini, unafanya kwa hiari yako? Na kanda kwa hiyari yangu kwa sababu wazazi wake wameni approach pale nje. Wanambia ni mwanafunzi na amekaa ndani zaidi ya miezi miwili. Na wazazi wake ni maskini, hawezi kuraise hiyo bond. So nimeamua ni msamehe. Na wewe una msamehe bila kulazimishwa? Bila kulazimishwa na mtu. Na unafahamu kwamba hii kesi ukitoa leo utaruhusiwa kuirudisha hapa kotini? Sitarudisha tena hii kesi. Hakuna kitu unamdai kwa sasa? Hakuna kitu unamdai, hakuna kitu unaitisha. Alright. Yes, so I'd like to present it to the compliments. On the compliments, this is a bit of love. This is a compliment. I'm Tyson Kibet, a Kenyan student by BAC, a student in the Polytechnic. Do hereby, whether I'm a deserve apology to the public. I deeply regret my action of impersonation of getting account of one and only honorable Mike Book Sonko. It is an act that I thought never to be a terrible act for opportunity from all, but I abandoned my action of impersonation. On the same, I wish to request for the great opportunity from honorable Mike Book Sonko to keep me busy and put my skill to good use, as well as productive to society and culture. Compliment Mike Sonko Mbubi Gideon Kyoko of ID number 129013104, and I decided to forgive the accused person without duress. The accused person is hereby discharged under section 204.